Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Leo ninaenda kushare na wewe sababu zinazopelekea usome jambo lakini ichukue muda mrefu kukaa kichwani. Unaweza kukuta mtu inamchukua siku nzima kukalili labda jambo fulani au kukaa jambo katika kichwa, kwamba anatumia muda mwingi kuweka jambo kichwani. Kama umekutana na hii changamoto, basi unaenda kukupa sababu zinazopelekea hii changamoto. Ukishazijua sababu hizi, zitaenda kukufanya utoke hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa maana ya kuzifanyia kazi changamoto hizi. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea chanelini, kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika chaneli hii. Na bila kupoteza wakati, twende tuanze na sababu namba moja inayopelekea unaposoma jambo halisikae kichwani au uchukue muda mrefu hilo jambo kukaa kichwani. Tunasema sababu ya kwanza ni kukosa eneo rafiki la kusomea. Yaani kama utasomea eneo ambalo sio rafiki, kwa maana ya kwamba halina utulivu wa namna moja au nyingine, nina uhakika 100% itakuchukua muda mrefu hilo jambo kukaa kichwani. Kwa mfano, unakuta mtu yuko kwenye makelele, yupo kwenye sehemu ambapo kuna vurugu, hamna utulivu, hamna mazingira rafiki ya kimasomo. Hiyo ni sababu kubwa ambayo itamfanya mtu unakalili jambo au unalisoma jambo, lakini kutokana na zile miingiliano ya sauti na vurugu mbalimbali inakutoa katika point. Kwa sababu hii ndo sababu kubwa ambayo inafanya mtu ujikute unashindwa, kwa sababu akili inahitaji utulivu unapokuwa unazungumzia swala la kuweka kitu kichwani. Kwa hiyo hii itakufanya ujikute unatumia muda mrefu sana kuweka kitu kichwani, kwa sababu haupo katika mazingira rafiki ya kusoma. Kama upo nyumbani, basi uwe na chumba chako maalum, au hata kama ni chumba hicho basi hakikisha unasoma nyakati zile ambazo hazina vurugu. Ndio maana waga tunashauri usome usiku au amke usiku, labda saa 11 kipindi watu wote wamelala, hata barabarani wapi hakuna vurugu, yani kuna utulivu, akili inakuwa imepoa na inaweza kukechi vitu. Kwa hiyo kama ukisomea katika eneo ambalo halina utulivu, maeneo yenu ni barabarani, sehemu kuna viwanja vya mipira, kuna kumbi za starehe, itakupa ngumu sana kukalili vitu au kuviweka vitu kichwani. Kwa hiyo sababu ya pili ambayo inapelekea kwamba mtu ikuchukue muda mrefu kukalili jambo, na shangaa mwaka mzima bado hujamaliza topic kadhaa kwa kuweka kichwani. Sababu ya pili tunasema ni kusoma bila kuwa na summary. Yaani unashangaa mtu anachukua kitabu anaanza kusoma bila kusummarize. Kama utasoma bila kuwa na summary, ni kuhakikishia kwamba itakuchukua muda mrefu kuingiza vitu kichwani. Unashangaa mtu anapoanza kusoma, anaanza kuchukua kitabu na kuanza topic kama vile anataka kuanza kuandika labda, au kama ni mwalimu vile anataka kuandaa notes. Kwa hiyo kama unakutana na changamoto ya kuingiza vitu kichwani, pia shughulikia swala la kuandaa notes. Kuwa na mazingira ya kuandaa notes, summary. Kuna kitabu mwalimu ataandaa notes zake, lakini na wewe katika notes za mwalimu lazima uandae zile summary zako, ambazo zile summary zitafupisha vile ambavyo vimefundishwa na mwalimu. Kutokea pale utakuwa na nafasi kubwa sana ya kuvikalili vile vitu. Ndani ya karatasi 10 unaweza ukajikuta una karatasi 2. Vitu vinakuwa vichache. Lakini watu wengi tunakutana na changamoto ya kuweka vitu kichwani, kwa sababu kwanza tunaona kwamba mzigo ni mkubwa, vitu ni vingi, tunashindwa kujua tusome kipi tuache kipi. Lakini kabla hujaanza kusoma, tenga muda, andaa summary. Summary kama ni ya history, kama ni ya Kiswahili, kama ni ya geography, kama ni ya civics. Sio ile siku umetaka kusoma civics ndio unachukua kitabu lile, tunasema kile kitabu cha shule ndio unaanza kusoma, unafunua chapter 1. Unaitafuta ile definition ya what is labda solar system. Unahangaika, lakini ukishakuwa umesummarize tayari unaijua solar system nani summary yake ni. Kinachofuatia pale ni kwamba wewe unachukua tu ile summary yako na kuitumia kwa kusoma na kuweka vile vitu kichwani. Kwa hiyo jambo la pili ni kusoma kwa summary. Tuache kusoma kwa mfumo wa vitabu vizima. Tuwe na short notes ambazo zinatusaidia kuvikalili haraka. Sababu ya tatu ambayo inapelekea wanafunzi au mwanafunzi achelewe kuingiza vitu kichwani au imtumie muda mrefu kuingiza vitu kichwani, tunasema ni kusoma kwa kutokumaanisha. Yaani ninaposema kusoma kwa kutokumaanisha ni ile kwamba mfano unajua mtihani ni mwezi wa 11. Huu ni mwezi wa 9. Unaona tayari bado una muda zaidi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo unasoma kwamba ngoja tu nisome. Ngoja nikuulize swali moja. Hivi unaonaje inapokuwa imebaki wiki moja au siku 2 kuingia kwenye chumba cha mtihani, unavyokuwa serious? Unaonaje unavyokuwa na catch vitu haraka?
Sababu kubwa inayotufanya wanafunzi wengi tushindwe kuingiza vitu kichwani kwa haraka ni kutokana kwamba tunasoma kwa kupuuza, kwa kutokumaanisha, tukijua bado tuna muda mrefu mbele. Nikushauri jambo moja, kama unahitaji kuingiza vitu kichwani kwa wingi, soma as if kesho ndo mtihani. Soma as if kesho kutwa unaingia kwenye chumba cha mtihani. Usisome ukiwa unaona kwamba bado miezi mitatu, bado miezi minne, mpaka mwakani mwezi wa pili. Ile litakufanya uingize uvivu na kushindwa kusoma kwa kumaanisha. Kwa hiyo ni kuombe kuanzia leo, au ni kushauri kwamba kuanzia leo soma kama vile kesho ndio mtihani. Ukisoma ukiwa unajua kwamba ndio kesho ndio mtihani, nafikiri una experience kama imebaki kesho ndio mtihani. Unavyokuwa unaona ile kwamba ile hamasa unayokuwa unaipata, ile shauku unayokuwa unaipata, ile nguvu ya kusoma muda mrefu unavyokuwa unaipata. Sasa itengeneze hii hali mapema kabla ya zile siku mbaya hazijaja. Hii itakusaidia kutoka katika hilo tatizo la kushindwa kukariri vitu kwa muda au kwa haraka. Sababu namba 4 inayopelekea mtu hachelewe kuingiza vitu kichwani ni kusoma ukiwa una njaa au kusoma ukiwa na msongo wa mawazo. Utatumia muda mwingi sana na utapoteza muda mwingi sana, na utaona hamna kitu umekifanya endapo utasoma ukiwa na msongo wa mawazo au ukiwa na njaa. Ninachotaka kushauri ni kwamba ukihitaji kusoma, make sure kwamba umetengeneza mazingira rafiki ya kusoma, ukiwa maana kwamba umekula chakula cha kutosha, umeshiba, si kushiba kuvimbiwa kiasi kwamba ukasinzia, ila hakikisha hauna njaa. Lakini pia hakikisha hauna stress ya msongo wa mawazo, kama ni ya kifamilia, ya namna yoyote ile, au ya kimahusiano, ambayo itakufanya utakapokuwa unasoma ushindwe kuconcentrate katika kile unachokisoma. Changamoto kubwa ambayo wanafunzi wengi wanakutana nayo ni kwamba mtu anakuwa na mawazo, anakuja sasa kuanza kusoma tena. Pale utakuwa mawazo yako yanachanganyikana na mawazo yale ya kimasomo, mwisho siku hautofikia hatima. Kwa kitu cha msingi, hakikisha kwamba hauna njaa wala hauna msongo wote wa mawazo. Ndani ya muda mfupi tu utajikuta upo katika muda, yani utajikuta umekariri jambo au umekariri kile ambacho unakisoma kwa uwepesi na uharaka. Lakini tukiachana na hiyo sababu, tumalizie na sababu ya mwisho. Samahani, kuna kelele kidogo. Tumalizie na sababu ya mwisho. Sababu ya 5 tunasema ni kwa nini mtu anashindwa kukariri au kusoma vitu kwa haraka, ni kusoma bila kuwa na ratiba. Hii ni ugonjwa mkubwa na wanafunzi wengi wanakumbana na ugonjwa, kusoma bila kuwa na ratiba. Itakuchukua muda mrefu kukariri vitu kwa wepesi kwa sababu ya kukosa ratiba. Unapokuwa na ratiba, manake unajua kwamba leo ninatakiwa kusoma geography. Akili yako iko tuned toka jana, toka juzi, kwamba leo ni geography au leo ni physics. Kwa hiyo akili yako inakuwa inajua ni kitu gani inaenda kukifanya. Ni tofauti na unapofika tu mezani au chumbani ukasema leo ukachukua kitabu hichi, kumbe ni physics, ukafunua kwa sababu hujaandaa, hujui ni kitu gani unatakiwa kukifanya. Kwa hiyo unajikuta tu unaanza kusoma, yani hauna maandalizi yale. Kwa hiyo unajikuta unasoma hiki, unakiacha, unasoma hiki. Lakini ukishaandaa ratiba, ukao unajua leo ni physics usiku, saa 11 nikiamka nitasoma physics. Hiyo inakuwa akili yako imeshajitune, na ukishajua kwamba ni physics, ni physics kwenye sehemu gani, topic fulani, unaacha umeandaa. Hiyo unapofika pale inakuwa rahisi kwa sababu akili yako umeshaipanga. Kwa hiyo ushauri wangu wa mwisho kabisa ni kwamba hakikisha unasoma kwa ratiba. Ni vitu gani ambavyo vinasababisha mtu ashindwe kufikia, au ni vitu gani vinavyochangia mwanafunzi ashindwe kukariri vitu haraka? Tumeona cha kwanza, moja wapo vitu hivyo ni kama vifuatavyo: kusoma bila kuwa na ratiba, lakini kusoma kwa kutokuwa na summary, yani mtu anasoma tu kama kitabu. Lakini mtu mwingine anasoma hakiwa yupo katika eneo ambalo sio rafiki, kuna kelele, kuna fujo, kuna usumbufu wa kila namna. Lakini mwingine mtu anasoma kwa kutokuweka mpangilio, yani anasoma mradi anaona bado ana muda mrefu, kwa hiyo haoni usumbufu, ile pressure inakuwa hayupo nayo. Lakini mwingine ile anasoma akiwa na stress, njaa. Hivi vitu vyote vinamfanya mtu ashindwe kufikia malengo. Nikuombe, kama unakumbana na hali, hebu jaribu hizi hatua kuzifanyia kazi, alafu uone je, utaendelea kusumbuka katika kukariri au kuweka vitu kichwani. Mimi na uhakika ukizifuata hizi hatua zitakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika channel hii. Is me Teacher D. Welcome.